Governor. Mambo. Na ndipo nasema kwa wenzangu ambao wameketi nyuma yangu, jameni, mutafanya kazi pamoja. Sonko, wacha siasa. Jemedari hana haja na kiti ya governor, hana haja na kiti ya MCA, hana haja na kiti ya speaker. Yeye ni mfanyikazi wangu, ni jemedari wangu. Akimaliza kazi ya Nairobi, atarudi jeshi kulinda wananchi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi sitaki kusikia hiyo masiasa mingi. Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo jemedari? Tufanye kazi. Tukija mambo ya Nairobi, tulikubaliana vile Governor Sonko amesema ya kwamba tuataka tusaidiane. Tuweke siasa chini. Wale ambao wanajaribu kulete mgorogoro wa bure. Jukumu letu kama viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi, sio kila saa mabishano na matusi. Jukumu letu ni kuhudumia wenzetu. Tuhakikishe ya kwamba tumebadilisha maisha yao na wanaweza kuishi kwa amani, wanaweza kuishi kwa furaha, wanaweza kuishi kwa njia ambayo binadamu anastahili kuishi. Na tutaendelea na hii kazi, sio hapa Nairobi peke yake, lakini Kenya mzima. Kwa muda mchache sana tumeweza, kutoka wakati nilichukua usukani, kudouble idadi ya wananchi ambao wameweza kupata vyeti vyao vya kumiliki mashamba yao ama maploti yao. Tumetoa sasa karibu vyeti milioni 5 na kitu kwa wananchi wa Kenya. Na tutaendelea na hiyo kazi, kwa sababu mimi naamini ya kwamba ukipatia mtu haki yake aweze kutenda, kufanya biashara, kujenga nyumba yake, kulima shamba yake kwa haki, tuendelea kukuza uchumi wetu, sio tu kwa wale ambao wako juu, lakini kwa mwananchi wa kawaida pia.